Twari. Kwa jina naitwa Twari Isa Mwimbage, meneja huduma kwa wateja kampuni ya kuzalisha unga ngano wa Said Salim Bakhresa. Katika kuelekea msimu wa sikukuu, kampuni ya Said Salim Bakhresa tumewaletea unga wa Azam ngano bora ukiwa katika muonekano mpya. Ili kuwezesha wateja wetu waweze kutambua unga wa Azam ngano bora kwa urahisi zaidi.